Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, kijana mkimbizi aliyeko masomoni nchini Canada ambaye hayuko tayari kutupa mbachao kwa msala upitao. So mimi nataka kuendelea kufanya kazi na wakimbizi ni wasaidia pia. Kakuma kuna watoto wengi, niko na marafiki, nimefanya kazi nao. Na katika mashinani tutasikia ujumbe wa rais wa mkutano wa 77 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Chaba Kurosh, kwenda kwa wakuu wa nchi na serikali wanaoanza mjadala mkuu hii leo katika Umoja wa Mataifa. Karibu. Ni Jumane ya tarehe 20 mwezi Septemba mwaka 2022, nami ni Anuzi Kayanda nikikukaribisha leo katika habari za UN kutoka hapa Marekani. Lakini kabla ya kusonga mbele, kukuletea mada kwa kina kuhusu kijana mkimbizi anayesoma Canada ambaye amenuia kuwasaidia wenzake aliowaacha katika kambi za wakimbizi Kakuma na Dadaab nchini Kenya. Kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Asumta Masoi. Habari kwa ufupi. Mjadala mkuu wa mkutano wa 77 Baraza Kuu la Umoja Mataifa unga 77 umeanza hii leo kwenye makao makuu ya Umoja Mataifa New York Marekani. Mjadala ulianza kwa rais wa baraza hilo Saba Korosi kukaribisha wajumbe. Excellencies, ladies and gentlemen. Na kisha kumkaribisha katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres ambaye amewasilisha programu yake ya kazi kwa mwaka huu akitanabaisha kuwa maendeleo yaliyofikiwa ya kiuchumi, kijamii na teknolojia yanakwamishwa na mgawanyiko wa kisiasa na kijiografia. Amesema mgawanyiko huo unakwamisha kazi ya baraza la usalama kwenye utatuzi wa mizozo unaduma za sheria za kimataifa. No cooperation, no dialogue. Anasema hakuna ushirikiano, hakuna mazungumzo, hakuna utatuzi wa pamoja matatizo. Lakini ukweli ni kwamba tunaishi kwenye dunia ambako mantiki ya ushirikiano na mazungumzo ndio jawabu la kusonga mbele. Tunahitaji ubia wa dunia. We need the coalition of the world. Mjadala uliendelea kwa wakuu wa nchi na viongozi kuhutubia, ambapo kama kawaida rais wa kwanza kutubia alikuwa Jair Messias Bolsonaro wa Brazil, ambaye amesema changamoto zinazokabili dunia ni nyingi, lakini kwa ushirikiano na mshikamano changamoto hizo zitakabiliwa vyema. Hata hivyo, amesema juhudi za kimataifa zitaakisi kile kinachofanyika ndani ya nchi, ikiwemo kukabiliana na majanga kama vile magonjwa na mazingira. Rais wa Marekani ambaye kwa kawaida huwa wa pili hakuweko leo, na badala yake rais Bolsonaro alifuatiwa na rais Macky Sall wa Senegal. Na kwingineko, huko nchini Uganda, mamlaka za afya zimetangaza mlipuko wa Ebola katika wilaya Mubende katikati mwa nchi hiyo baada ya mwanamume mmoja kuthibitishwa kuwa na ugonjwa huo wa Ebola wa aina virusi kutoka Sudan. Taarifa ya shirika la Umoja Mataifa la afya ulimwenguni WHO kanda ya Afrika inasema uchunguzi ulitokana pia na vifo vya watu 6 wilayani humo mwezi uliopita, na sasa kuna wagonjwa wengine 8 wanaoshukiwa kuwa na ugonjwa huo. WHO inapeleka msaada. Mwisho habari kwa ufupi. Asante sana Asumta Masoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye ni mashinani ambapo tutapata ujumbe kwenda kwa wakuu wa nchi na serikali walioanza mjadala mkuu wa mkutano wa 77 wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa hii leo hapa makao makuu ya Umoja Mataifa. Salia papo hapo tafadhali. Mkutano wa 77 wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa umewadia. Unga 77. Unga ni kifupisho cha United Nations General Assembly. Ndio maana unaitwa unga, na kila mwaka mkutano unaongezeka idadi. Ulianza unga moja, sasa umefikia unga 77. Mada mbalimbali huwa zinajadiliwa. Viongozi wa dunia wanakutanika ili waweze kujadili mada hizo, na nyingi ni katika manufaa ya wananchi wao na dunia kwa ujumla. Unga 77 ina mambo mengi. Unga huwa ni fursa nzuri kwa Umoja wa Mataifa kutangaza ajenda zake mbalimbali, kuanzia malengo ya maendeleo endelevu SDGs, lakini vile vile masuala ya amani na usalama, na pia ajenda mbalimbali zinazojadiliwa katika mkutano huwa zinaonyeshwa hadharani. Ulinzi nao umeimarishwa tena vikali sana. Na vyombo mbalimbali vya habari duniani havitaki kupitwa. Wanataka kuripoti kila kinachoendelea kwenye unga 77. Na kila mgeni atakayekuja kwenye unga 77 ataingia hapa kwenye jengo la Umoja Mataifa, na baada ya hapo
mikutano inafanyika katika kumbi mbalimbali za Umoja wa Mataifa. Trusteeship Council, kwenye baraza la usalama la Umoja Mataifa, kwenye baraza la kiuchumi na kijamii la Umoja Mataifa, lakini mwisho wa mambo yote ni hapa ndani ya ukumbi wa baraza kuu la Umoja Mataifa. Na wakati wa mkutano wa baraza kuu la Umoja wa Mataifa, viongozi wa dunia baada ya kutoa hotuba zao kwenye mkutano na kwenye ukumbi wa baraza kuu GA Hall, huwa wanakuja katika vyumba hivi ili kuweza kupata mkutano wa faraga. Wanaketi katika viti maalum na wageni wao wanaketi. Kisha wanaanza kuzungumza masuala mbalimbali, iwe ni mikataba, iwe ni ushirikiano na kadhalika. Ni habari za Umoja Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube, habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Anud Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Turejee hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Ikiwa ni jana tu mkutano wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa kuhusu marekebisho ya mfumo wa elimu umekunja jamvi, mmoja waliohudhuria ni kijana Nhial Deng ambaye anauishi msemo wa wahenga wa usitupe mbachao kwa msala upitao. Nhial Deng ni mkimbizi ambaye angalau sasa anaanza kuona mwanga katika maisha yake nchini Canada, lakini moyo wake bado unaendelea kuwakumbuka wenzake aliowaacha kambini Kakuma na Dadaab nchini Kenya. Historia yake ya ukimbizi ilianza pindi ambapo baba yake alikimbia vita Sudani Kusini hadi nchini Ethiopia, ambako baadaye Nhial Deng alizaliwa mwaka 1999. Nako huko Ethiopia mwaka 2010 kukaibuka machafuko. Mtoto Nhial Deng akakimbilia kambini Kakuma, Kenya, ambako aliishi kwa miaka 11 hadi alipofanikiwa kwenda masomoni Canada. Katika mazungumzo haya na Flora Nducha, Nhial Deng anaanza kwa kueleza alivyopata fursa ya kuondoka katika kambi ya wakimbizi na mipango yake ya kuwasaidia wengine hasa katika elimu. Benye nilikuwa Kakuma, nilikuwa nga youth leader, nilifanya kazi na UNHCR na kampuni zingine, including na Kenya pia, na serikali. So nilikuwa na shughulikia mambo za wakimbizi wenye kwa Kakuma, na nilikuwa nakaa kwa committee penye naongea kuhusu mashida wakimbizi walikuwa wanapitia penye walikuwa naishi Kakuma. So nilifanya kazi na nilikuwa shule pia. And then when nilimaliza shule 2018, nilianza kampuni kusaidia wakimbizi wenye kwa Kakuma. So tulifanya project kuhusu amani, kuhusu game and sport, watu wakuja wacheze pamoja, wakue na furaha, juu kulikuwa na mashida mingi walikuwa wanapitia siku zote. So nilifanya shughuli kwa miaka mbili, and then miaka 2020 nikaanza ku apply shule, lakini sikukuwa na pesa juu nilikuwa mkimbizi. So nikashagua shule yenye iko Canada yenye nilipatia scholarship full. Mm-hmm. Kwa hiyo tangu mwaka jana 2021 uko Canada unasoma? Yeah, niko Canada nasoma. Last week nilianza mwaka mbili ya degree yangu, nasoma bachelor degree in global affairs na communication. Masuala ya kimataifa. Yeah, masuala za kimataifa ya. Na pengine kama mkimbizi, unafikiri changamoto zipi ni kubwa zaidi za elimu zinazowakabili wakimbizi? Kuna changamoto mingi. Moja ni mambo za makaratasi. Wakimbizi wakikimbia nchi zao waende refugee camp, wengi hawananga fursa ya kutapata document zao kama passport, kama certificate za shule. So wengine wanakuja bila document, na wakifika nchi lese kama Kenya inakuwa ngumu waende shule juu wanaulizwa makaratasi zenu za shule ziko wapi, hawana hizo. Moja ni lugha. Nchi mingi nyao wakimbizi wanatoka waongee lugha kama Swahili, waongee Kiingereza, aongee French. Wakienda kwa nchi inakuwa ngumu waende shule juu skill lugha yenye inafunzwa shuleni. Changamoto nyingine ni mambo ya pesa. Wengi wao hawana pesa ya kulipa school fee, so inakuwa shida mingi. Kama hawana hiyo pesa hawezi soma, so the only way ni wakipata scholarship, so ndio wanasoma. And then changamoto nyingine inakuwa mambo ya legal, mambo ya kisheria. Yeah, mambo za kisheria. Wengine hawana hawana maybe karatasi kwa serikali. Yeah, hizo vitu nye inakuwa ngumu kama unaweza pata shule. So hizo ni changamoto. Wewe unafikiri marekebisho gani yakifanywa katika mfumo wa elimu duniani yatawasaidia wakimbizi popote walipo?
Yeah, kitu moja muhimu ni kuangalia that wakimbizi wakitoka nchi zao wakuja kwenye nchi, hiyo nchi ifanye you know, ensure wame kuwa included kwa national wajumuishwe. Yeah, wajumuishwe kwa national education system ndio wakikuja wakuwe na opportunity ya kuenda shule. Ingine ya ingine ni kuensure that serikali wenye wako huku donors country wasaidia nchi wa hisani. Yeah, nchi ka hizo wasaidia nchi wenye wanakaribisha wakimbizi ndio wakuwe na resources inatosha kusaidia wakimbizi pia. Na kitu kingine ni kuensure that amani iko. Wakimbizi wengi wanataka kurudi nchi zao ndio waendelee kusoma, waendelee kuishi maisha yao kwa amani na furaha. So kitu moja ni kuensure kuna amani, vita ziishe, watu warudi nchi zao. Mm-hmm. Umesema ulianzisha program ya kusaidia wakimbizi. Yeah. Na inahusu masuala ya amani, elimu na michezo. Hiyo program inasaidia vipi wakimbizi mfano hapo Kakuma? So program ilianza 2018 inaitwa Refugee Peace Ambassadors. Kitu moja yenye tunafanyanga, tunakuanga na training kwa amani, mambo za amani, mambo za vita, watu wakikosana wanaongeleshanaje. So tunafanya training kwa watu huko kambini, mingi inakuanga watu wadogo youth. So tunakuanga training kwa mashule, tunaenanga leo shule hii, tunaongea nao, tunawafunza. Tunaenda kesho shule hii. Kitu kingine tunakuanga na mentorship program, so tunaleta watu kama mimi, watu wenye walikuwa Kakuma ama walikuwa kambi ingine na leo wamejaribu kusucceed kwenye maisha. So tunawaleta kambi, wanaongea na watoto huko ndio wapatie hope, ndio wasi wakienda shule wajue wakisoma kwa bidii wanaweza pata pia you know kazi. You know, wanaweza pata kazi, wajisaidie na wasaidie family yao pia. Kitu kingine yenye tunafanya pia, tunatengeneza game and sport ya watoto wenye wako na mashida waende wacheze wakuwe na furaha, ndio wanaweza soma vizuri. Na mwisho kabisa, najua unasoma, ukimaliza matarajio yako ni yapi? So mimi nataka kuendelea kufanya kazi na wakimbizi niwasaidie pia. Kakuma kuna watoto wengi, niko na marafiki, nimefanya kazi nao. Ninge wish pia wakuwe na opportunity kama yenye nilikuwa nayo, wasome waende shule. So mimi nitaendelea kuongea na Canada, kuongea na nchi zingine, niwaambie wasaidie wakimbizi wapate fursa ya kusoma, lakini pia niende Kakuma, niende Dadaab, niongee nao ndio waendelee kusoma, wasi give up kwenye maisha. Na pia ningependa kufanya kazi na Canada siku moja, ndio ni ensure wakiongea kwenye mataifa wa ensure that wanasaidia wakimbizi sana. Asante sana na kutakia kila la heri, eh? Asante na shukuru. Asante. Ni Nhial Deng, mwanafunzi wa chuo kikuu nchini Canada, mkimbizi mwenye asili ya Sudani Kusini kutoka kambi ya wakimbizi Kakuma, Kenya. Na sasa ni mashinani, rais wa mkutano wa 77 wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa Chaba Krosh amewakaribisha wakuu wa nchi na serikali ambao wameanza mjadala mkuu hii leo katika makao makuu ya Umoja Mataifa, na kuwaeleza kuwa yale yote watakayojadili mkutanoni yatakuwa na maana tu iwapo yatafanywa kazi. UN agencies, funds and programs. Mashirika ya Umoja Mataifa, mifuko ya fedha na mipango ni muhimu katika kupeleka juhudi zetu nje ya ukumbi huu kwenda kwenye jumuiya zetu. Ili kutekeleza ajenda iliyoombwa na nchi wanachama, ninategemea ushirikiano wenu kwenye kujenga ushirikiano na kuheshimiana. Ninasisitiza kwamba uhuishaji wa Umoja Mataifa na Baraza Kuu lazima uendelee. Uwezo wetu wa kuboresha shirika letu kwa ustadi utaamua umuhimu wake machoni pa watu ulimwenguni kote. Nataka kuendeleza mazungumzo kuhusu mageuzi ya Baraza la Usalama. Ni wakati mwafaka ambapo baraza hilo liwakilishe idadi ya watu duniani kwa usawa zaidi na liakisi hali halisi ya karne ya 21. Hili ni swala la kuaminika kwa shirika letu zima na utaratibu wetu wa kimataifa. It's a matter of credibility to our entire organization. Shukran sana Chaba Krosh kwa ujumbe huo, na bila shaka nami kufikia hapo sina la ziada na kunja jamvi la habari za Umoja Mataifa, na bila shaka tukutane Alhamis
Lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine kede kede ambazo tutaendelea kukuwekea kuhusu mjadala wa wazi wa baraza la Umoja wa Mataifa ambalo limeanza leo. Na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda. Ninakutakia amani na kwaheri kutoka New York.